ili ufanikiwe kwenye trading unahitaji mbinu sahihi, na ili upate mbinu sahihi unahitaji kuitest mbinu yako over time kwa muda mrefu, na ili uitest mbinu yako kwa muda mrefu unahitaji tool ambayo itakurahisishia hiyo mbinu yako uitest kwa muda mfupi kadri inavyowezekana ili kupatia matokeo ndani ya muda mfupi sana. Hicho kitu tunakiita backtest kwenye trading. Ili mbinu yako iwe bora na ili uweze kuwa na mafanikio kwenye trading, lazima uwe umeifanyia backtest mbinu yako. Una uhakika na mbinu yako kwamba inafanya kazi. Sasa backtest ni kitu kipana sana, lakini hapa nataka nikuonyeshe kwamba hii unayoiona ni tool ambayo inafahamika kama naked markets. Hii ni tool ambayo inakuwezesha wewe kuweza kufanya backtest ya mbinu zako au mbinu yako. Kwa hiyo unakuwa na mbinu yako, let's say unatumia trend line au unatumia support and resistance au unatumia labda Fibonacci au unatumia whatever. Kwa hiyo ile mbinu yako unayotumia wewe unakuja kui backtest hapa. Kama unavyoweza kuona hapa na data za tokea mwaka 2003 huko 2006 mpaka leo, zinakuja mpaka leo. Kwa hiyo ni tool ambayo ina nguvu sana na inakupa data za muda mrefu sana na za miaka mingi iliyopita ili uweze kufanya backtest na uweze kugundua kwamba mbinu yako imeperform vipi kwa miaka iliyopita na ina nguvu kiasi gani, inakupa matokeo kiasi gani ili uweze kuitumia kwenye maisha yako ya trading na uweze kuwa profitable. Sasa basi unachotakiwa kufanya wewe, subscribe kwenye hii channel yetu ya MPG Forex ili uweze kupata sasa zile video au tutorial za mafunzo ya namna jinsi ya kuipata hii platform yenyewe ya Naked Markets na namna jinsi ya kuitumia hii platform ya Naked Markets. Kwa sababu soon nitaanza kutengeneza video za namna jinsi ya kufanya backtest kwa kutumia hii platform ya Naked Markets. Kwa hiyo usipitwe, hakikisha una subscribe na unabonyeza notification bell ili kila tunapoachia video uwe wa kwanza kupata notification kwenye email yako. Asante sana.